Ini Boko. Boko, Boko. Kila kona jichopa, yani tumesamba. Wanatushanga katika mta. Tunavyo hada kwa mama, kwa babu, makaka, madada. Boko, Boko. Boko la kita, ini Boko. Boko, Boko. Boko la kita, la kita, ini Boko. Boko, Boko. Boko la kita, ini Boko. Boko, Boko. Boko la kita, la kita, ini Boko. Ini Boko la kita, keti masa, dishoro kila kona, mauno mezaga, kisina wile itaga. Keti chonjo, kabla boma jelepuka, somalia sonjo. Fumbu fumbua, ukiwa mjinga, utatibuliwa. Amini mimi, kila kona, wakora wanapora. Lini Boko, Boko, Boko. Boko la kita, la kita. Boko, Boko. Lini Boko, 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 Boko. Boko la kita, la kita. Kachonjo, kachonjo. Sana tu safisha matongo, safisha matongo. Kitirada bro. Boko, Boko, Boko. Boko la kita, la kita. Ili ni Boko. Boko, Boko. Boko la kita, ini Boko. Boko, Boko. Boko la kita. Ini mba juzi ni kuchana na liyu sopana njia. Mimi, kusufusana, unauza wapi sanga? Letuzo mianani basi. Mambo dada. Apo. Mbeuzi wa simu ambaye hata haiwaki. Anionyesha vizuri ilipo inawaka, mimi analasha. Dizo mwambie mwanangu mimi nampiga mabunda huyu. Ni hivyo so kutokea ile siku paka saje tulipa pesa zetu bwana. So mimi Dizo mimi nilipatia kazi. Nikapatia mchongo, nikapatia. Na Dizo ukimpa kama sasa hivi. Leo tunakuja kwa uzuri hapa. Unakuja kwa kivipi sasa? Mimi nataka pesa yangu. Niache! Niache! Nitambue tatizo. Sina tambua za kwani. Bana vipi wewe? Kuni jamaa. Acha mchinga mnata kuondoka amka. Bodula. Mtoto gani vipi? Oi. Amka bana. Oi. Wale napaka saa ngapi sasa hivi? Wewe vipi bana, amka mimi nataka kutoka bana, vipi? Toma mka kitambo wewe ndio unafanya. Ndio usingizi bana. Ndio usingizi nini, amka bana.
kama kwa kwa mlikuwa mwezi ya kulala mpaka saa 6 si hapa. Hapa ndo nataka kuondoka kwa kufanya kazi. Nipe leo. Kwa poa. Niko vizuri. Sijui kama wewe umemkaje. Nimeamisha dai ya kuanza mimi. Ni shamba yani. Amko kwa sheruhusu wewe maji uoge. Nata kutoka sasa. Jana kwani nikwambiaje? Na hii ipo maeneo mama. Nda kazini. Wewe sangapi? Tabii mchana kisha umepika. Kama ni unga uko hapa kwenye ndoa. Maji yale pale. Ningia baba ndani. Hotpot ndio hiyo chakula utaingia hapo ndani. Ukija mchana. Hakisha hapa ndani mtoki kabisa. Sitaki shida na mtu mimi. Sasa ujibu. Sitaki shida na mtu kabisa. Sasa nisitoke kabisa niende wapi sasa? Mimi nataka angalau nitoke kidogo na kidogo hiyo hapo. Acha azimo. Jana usilikuwa fukuzwa. Mimi nilikuwa nashindana. Hasi kwa hiyo nimekasirika. Mchukua mswaki. Sina sisi. Kuna mswaki mimi hapo juu uweze chukua hapo kwenda kwa pili. Mimi kwa fundi. Sawa ndio kwa pili. Tolele paka saa hii yani. Sijui tu kuna shida gani. Kama zinapoa mtu kuangalia maslahi ya kutafuta riziki. Wewe lala paka saa hii unachokiko wapi? Kitanda chenyewe da mtu akiamka hizi tandika. Mle iko shida kweli hapa. Akija fagia hapa ndani kwa sababu chafu kweli. Wewe dula. Wewe. Hebu njoo huku bana. Wewe bado hujamaliza. Chukua fagio fagia hapa ndani. Mimi natoka sasa hivi. Wewe hage car. Chukua fagio hapo chini, fagio. Kuangalia pale. Wewe mjiketia kitio vipi lakini? Sasa ndio ndio. Chukua fagio pale fagio. Ona hapa ndani mlango. Sasa ndio kwa mwasha moto umepika chai kitambo. Kusini fokee. Sini fokee kabisa. Sasa sikia mwambie, naenda sikia fokee, naenda nitarisha niondoke sasa. Kutoka. Kwa nini? Kupita. Hakuna kutoka banani. Sitaki shida. Kama umeshindwa na kuisha hapa ndani na mimi, sitaki kuletwa balaa. Mimi mwenyewe na balaa zangu chungu nzima. Kwa hiyo kama utasikizana na mimi, bora tuelewane, tutoke. Mimi nilifaa kusaidia tu msamaria mwema. Kwa hiyo hapa ndani mimi nakuacha. Nakuacha wewe hapa ndani. Usiingie mtu wala wewe mwenyewe usitoke. Kama ni choki kwa hapo tena utanisaidia kurudi hapa ndani. Kama ni chakula ungo hapa kwenye ndo, maji yako hapa mengine yako pale. Umesikia? Sufuria hizi hapa. Hotpot hii ukipika utaniwekea. Unasikia? Sitaki utoke kwa sababu wale watu walikuja wenye jana walikuwa nakufukuza wakikukamata ama zao ama zako. Sawa. Na sio sikia la mkuu vunjika guu. Na mwanamsikivu haambiwi dipi. Kwa hiyo utafakari. Sawa. Mimi naona heri mtoke. Sema nige tema azinipi kabisa. Lafu kulikuwa na kofia blue jana. Kwani nimeika hapa sijui kama umeiona. Jana usiku ndo nilikuacha mimi nilala mapema sana. Lakini nimetafuta tafuta hapa ndani lakini sikuiona. Lakini saa haina shida. Mimi natoka hakikisha hapa ndani hakuingii mtu bila. Sukari. Sukari kwa pale kwenye kidogo kidogo. Kwa hapo hiyo. Nitachukua hapo nataka chai. Sawa, mimi natoka. Hakikisha hapa ndani wapaacha vizuri, ufagie. Upike vizuri kitika lunch mimi mwenyewe nitakuja. Hakikisha kutoki yani. Na kusisitiza tena. Usitoki vipi mimi sitoki. Sasa mimi naenda. Uwe na siku njema. Na huu mlango ufunge. Tá, eu vou fazer mais de 18.
nitoke. Upige ninio, mimi ni pike chai. Mimi msitoke mimi. Unajua vizuri na kutoka live. Ule mpike nile nitakula chote. Maji mfereji. Wenye huko maji mfereji. Maji mfereji. Maji, Semanae. Maji, Fereji. Semanae. Kwenye maji mfereji. Aese manai. Kwa bro, maji mfereji. Tungi shilingi 50 dogo. Amna shida. Bro, 11. Sikini maji mfereji fresh water yani. Sia kisima. Sia kisima maji fresh. Sia maji ya kisima. Ah, maji fresh bro, maji fresh kabisa. Fresh kama ni fresh nipeleke. Tepesa. Alafu I change bro si na mimi. Yota kana hiyo. Osi. Na. Na, toa maji tu. Sasa basi. Ita change sawa. Sasa, hiyo change ni mbaya change kana. Swasi bro, mimi spend kula dul unajua? Ah, wewe nenda hiyo change. Sasa swasi basi, unajua mimi spend kula dul masaa lakini nitakuletea change. Na. Nikipita pita hapo. Asante lakini bro Mwenyezi Mungu akubariki. Asa. Yes manai. Maji fereji. Hai. Maji fereji. Ah. Boko. Boko. Boko la kita. La kita. Wewe uko vipi? Usinikwambia usitoke kule nyumbani. Umfuata nini sasa huko? Sio jitafutia balaa wewe. Let's get kiti ndani, lazima nitoke pia na mimi niangalie maisha yangu bani. Let's get pale ndani maisha yote, yani kitambo ni kitambo balaa mtoto. Ngeti kama nalalia bani. Si balaa nawe. Elewa. Po. Kwa hiyo ndo kazi ambayo wafanya. Ndio kazi yangu hiyo yenye nafanya mimi sasa. Unajitafutia balaa kivipi nani? Unajaji sasa kama mwenye waje huko nyuma ya kufuata wewe. Kama angalia huko ninajua haizi kwa nifuata mimi. Mimi najua haizi. Unajaji kama mitumwa ambaye uko kwa. Sasa yuko na mtu kama yule mimi. Unajisahau tusukuma sasa bado tuende kwa nyumba. Sasa Ah, udogo sio utafutwa huko. Acha nipige box. Hello boss. Hello boss. Anapokea, kuna wale madogo nyuko atafuta, nimehisi nimemwona hapa Dula. Nimemwona vizuri, nimemhisi kabisa ni yeye Dula. Na yule dogo mwenye naye kama macho kwa unaje sasa hivi kwa. Na yule dogo mwenye naye alikuwa anapita naye mwenye ambaye alimsaidia Dula. Boss. Wacha nikupe location boss, Naam. Kama macho kwa unaje sasa hivi. Sasa boss. Haya.
zetu bana kakaa naye. Wapeni kweli bwana. Nimkwambia kisa ona. Wamjua. Tatatara, yule bosi, mi leo nataka pesa yangu. Hata kama simjui, yani nikimpesi tu leo hivi. Hiyo bosi na mama. Mamjuu? Wasema, tuna cheki bro, itabidi tupeleke, maana sisi cheki, kunifanyia mchongo. Hata sina mwezi, haja tulipa. Kitambo sana mzee. Sawa, shida, nawapeleka mpaka mapema. Wewe tupeleke mzee tufanyie fedha. Ili mradi tu cheki, hata mlipe pesa zetu. Sawa, tuachane na yeye. Izo. Poa. Sasa tumesema tuingie ama? Panani juu. Poa. Ni kwa hapa juu nasubiria. Mufanikiwa? Tumefanikiwa bwana. Sawa. Ndio maana nakuaminia sana. Poa. Fanya hivyo. Well done. Go kwapi? Ongea. Tuwe sa kuiza. Ongea. Hey. Ya kichesi ongea. Nani? Izo. Mwangalie vizuri. Bosi unauliza na bosi. Jaki kibibu nimesema. Ongea. Nimesema sijibu. Uzo alimchagia Dula. Wakati ule. Wewe kijana. Unaitwa nani? Mungu. Safari mwema. Dula. Wangu papa. Ani ndio kupatia mtu wangu yote unanifanyia diaka, si ndio? Ni uongee. Nimesema siongee. Doa mzigo. Eh, bila kwapi? Nimesema sijui uko wapi. Na sita kwa sita wahi kukwambia. Oh! Kaisha macho yako. Ya nini? Ya masa. Tuna miguu yako. Kwa dunia, ni mtu wa zero hii. Utachana tena matoi. Ni uko. Ya chiu.
Ati ulula. Matongo, safisha matongo. Karada bro, ili ni boko.